Kama kawaida wa Kenya, wameweza kumleta Christina Shusho tena kwenye hype kubwa sana, na wanasema kwamba watakuwa wanajaja kwenye event yake ambayo itakuwa inafanyika mwezi Disemba mwaka 2023 tarehe 31, na wanasema kwamba watakuwa wana attend ile concert yake ya Christina Shusho, mtizamaji, na tumekuwa tunaona kwamba Christina Shusho ameweza kusema kwamba atakuwa anakuja kuperform nchini Kenya, na wengi tu wanamngoja, na kuna tetesi kwamba labda Christina Shusho atakuwa event yake itaweza kuflop, na kuna wale wanasema kwamba kuna Wakenya ambao watakuwa wananunua tikiti kwa sababu ya pressure, lakini kuna wengine wanasema kwamba labda event yake Christina Shusho itakuwa inafanya vyema. Na kumbuka kwamba Christina Shusho ameimba nyimbo nyingi zaidi, lakini leo, mtizamaji, keti nami, safiri nami kwenye video hii, kwa sababu tutakuwa tunazungumzia maisha yake Christina Shusho. Kumbuka kwamba amekuwa trending pale Twitter kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ya nyimbo zake ambazo anazitoa direct kwenye TikTok, kwenye Biblia, pale Psalms tumekuwa tunaona anaimba nyimbo vizuri zaidi, na Wakenya wameweza kupenda Christina Shusho. Lakini je, unadhani kwamba labda Christina Shusho atakuwa anapata hii hype real ambayo amekuwa anaipata kwenye social media kwa sasa? Baada ya utafiti wa kina uliofanywa na timu yetu ya Wamunyinyi TV Kenya, hatimaye tumeweza kukamilisha mengi yanayohusu historia ya Christina Shusho. Kumbuka kwa sasa Christina Shusho yuko kwenye trending hapa nchini Kenya, na sasa hivi ako on trending zaidi, na Wakenya wengi wanamzungumzia Christina Shusho, wanataka kumjua, je, Christina Shusho alianza muziki vipi, na Christina Shusho ameweza kubali kuweza kuperform nchini Kenya. Na kama wewe unapenda muziki wa injili, basi utakuwa unamfahamu msanii huyu tajika kwa jina Christina Shusho. Christina Shusho ni mwanamuziki wa nyimbo za injili anayeheshimika sana, anatokea nchini Tanzania, na nyimbo zake zinapendwa sana nchini humo na nchi zingine barani Afrika. Mwanamuziki huyu ana uwezo mkubwa sana na kuandika nyimbo za injili, na kwa kweli ukisikiza nyimbo zake utakubaliana na mimi kwamba uwezo wake ni mkubwa sana. Sauti ya mwanadada huyu haiwezi fananishwa na yeyote yule, kwani iko kivyake na ni sauti ya kuvutia. Tumeona kwamba kuna Wakenya wengi tu wamekuwa wakisema kwamba Christina Shusho ni mwanamuziki pekee ambaye nyimbo zake anazitoa kwenye Biblia moja kwa moja na kuweza kuziimba vile zilivyo ama vile maneno yalivyoandikwa kwenye Biblia. Christina Shusho ni mwanamuziki ambaye anapendwa sana nchini Kenya. Na msikilizaji na mtizamaji wa Wamunyinyi TV Kenya, mziki wa Christina Shusho usikizwa na watu wa umri mdogo na umri mkubwa. Wasanii wengi wameshindwa kuichukua nafasi yake, na hii yamfanya abaki kuwa kileleni. Christina Shusho ashawahi kushinda tuzo nyingi sana katika safari yake ya mziki. Mwanamuziki huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo za injili, na kwa kweli ukisikiza nyimbo zake utakubaliana na mimi kwamba uwezo wake ni mkubwa sana. Sauti ya mwanadada huyu haiwezi kufananishwa na mwanamuziki yoyote sasa hivi. Na kwa muda mwingi Christina Shusho amekuwa nchini Kenya kwa tamasha za mziki na mahubiri. Shusho husema wanamuziki wengi chipukizi nchini Kenya wanafanya mziki ili waweze kupata jina, ila hawafanyi mziki kwa sababu ya kusambaza injili. Kulingana na yeye, anatambua sana masemasika, kwani yeye hafanyi mziki kwa sababu ya pesa ama fame. Shusho alizaliwa na kulelewa sehemu inayojulikana kama Kigoma nchini Tanzania. Alisomea shule ya msingi ya sekondari ya Kigoma. Wakati akifanya kazi ya kuosha kanisa, Christina Shusho alipata nafasi
nafasi ya kujiunga na kwaya ya kanisa hilo. Hapo ndipo ndoto zake za kuwa mwanamuziki zilianza, kwani alitamani sana kurekodi nyimbo zake na kuwa mwanamuziki injili tajika. Nyimbo yake ya kwanza ilikuwa yajulikana kama Kitu Gani, Kitanitenge na Upendo wa Bwana. Nyimbo hii ilipendwa sana nchini Tanzania, japo haikuweza kupenya vizuri nchi za kigeni. Albamu ya pili na ya tatu zilifanya vizuri sana kwenye soko, na hapo ndipo jina lake likaanza kujulikana hadi nchi jirani. Nyimbo zilikuwa ni Unikumbuke na Nipe Macho Nione. Nyimbo hizi zilichezwa sana na nchi za kigeni, na aliweza kuandaa tamasha nyingi, kwani watu wengi walitamani kumuona Christina kwenye jukwaa akifanya mambo yake. Christina Shusho ako na nyimbo na ringtone msanii wa Kenya. Christina Shusho amekuwa rafiki yake kwa miaka mingi. Wakati aliposikia ringtone anataka kuacha mziki wa injili, alimtafuta ili aweze kuongea naye. Wawili hawa waliamua kufanya kolabo kwa jina Tenda Wema, ambayo ilifanya vizuri sana. Shusho alisema hawezi kuperform kwa mkutano ya siasa, kwani haileti picha nzuri kwa mashabiki wake, na pia hairuhusiwi pia kwa Mkristo, ila hana tatizo nyimbo zake zikichezwa kwa mikutano ya siasa. Bali na mziki, Christina Shusho ni mfanyi biashara, ni mmiliki wa modeling agency nchini Tanzania. Kulingana na yeye, haimaanishi kama umeokoka usivai vizuri kama wengi wanavyodhania unafaa kuwa smart, ila nguo ziwe za heshima. Christina Shusho aliokoka akiwa na umri wa miaka 15. Kama nilivyotangulia kusema, amelelewa kwa maisha ya Ukristo na muda mwingi alikuwa yumo kanisani. Ameolewa na John ambaye ni pastor. Bwanake Shusho amekuwa akimpa support Shusho. Wako na watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja. Majina yao ni Hope Shusho, Odessa Shusho na George Shusho. Kuna muda ilisemekana kuwa Christina Shusho ameachana na mumewe, ila baadaye iligunduliwa kuwa haikuwa kweli. Na Christina Shusho na nyimbo kadhaa, labda kwa kupitia tu, Napenda, Unikumbuke, Nipe Macho, Akutendee Nini, Mtetezi Wangu, Hapo Mwanzo, Nitainua Macho, Nataka Nimuone Yesu, Mshukuru Bwana, Wa Kuabudiwa, Ushiriki na Roho, Ebeneza, Ongeza Hatua Zangu, Yote Alimaliza, Tenda Wema Nenda Zako, Mapito, Nataka Nikae, Mungu Himidiwe, Bado na Kungoja, Territory, Pendo la Mungu, Umwema Wakati Wote, Mungu wa Huruma, Haleluya, Unaweza, Songa Mbele, All I Need, I Am Gonna, Wastahili, Nina Wimbo, Bwana Utete Nao Wanao Tita Nami. Huyu ni msanii Christina Shusho. Kumbuka kumekuwa na story nyingi tu ambazo zimekuwa zikikuwa on trending kuhusiana na Christina Shusho, wengi wakisema kwamba yeye si msanii wa kweli kwa sababu nyimbo zake Christina Shusho ni nyimbo ambazo ameweza tu kukopi direct kwenye Biblia, na yeye hajaweza labda kuzitunga na kuziimba nyimbo hizi yeye mwenyewe, kwa sababu Wakenya wanasema kwamba labda ni kwa kukosa ubunifu. Lakini kuna wengine wanasema kwamba hata kama ni kukosa ubunifu, kuna vitu vingi tu ambavyo Christina Shusho ameweza kuvifanya ambavyo wewe kama msanii huwezi kuvifanya, kwa sababu yeye anatunga nyimbo kutoka kwenye Biblia direct, na anaweza kuziimba na zinapendwa sana na Wakenya, na zinapendwa sana na Watanzania, na hata watu ambao weko kwenye mataifa tofauti. Ukitizama kama sasa hivi ako on trending nchini Kenya, na tumeona vitu vingi tu vimeweza kuwa vinafanyika mtizamaji, na
tukaona kwamba Christina Shusho yeye mwenyewe anasema kwamba alianza muziki wakati wa kitambo zaidi, na alikuwa kanisani, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kukaa kanisani. Na kumbuka kwamba Christina Shusho, mtazamaji, pia atakuwa na perform hapa nchini Kenya mwezi ujao, na Wakenya wengi tu wanamngoja na wanasema kwamba watakuwa na attend hii concert yake kwa sababu amekuwa on trending kwa muda mrefu zaidi.